Kwa majina naitwa Lennox Manyula, nina miaka 21 kutoka Kakamega Town. Cleophas Manyula ni baba yangu, so ni chairman wa Kakamega Homeboys. Mozart Bet nimebet nayo sana kwa muda mrefu. Nilikuwa nimeisikia kuhusu promotions. Gari iko kwa mawazo, lakini Mungu alishaipanga ikiwa hivyo, hawezi kubadilisha. Nasikia vizuri sana. Kwanza mama yangu alifurahi zaidi kushinda kila mtu. Tumesafiri kutoka Kakamega usiku, tumefika Nairobi asubuhi. Imekuwa safari ndefu, safari ndefu sana. Sasa gari itafanya kazi ya self drive kule Kakamega, kwa sababu pia si tunaelewa kazi hiyo ya Kahaya na kila kitu. Kwanza hiyo nyuma ndo natamani kabisa, ndaendelea kucheza. Omoka na Moti Daily. Hit the highest odds. Womoke na Moti plus hao. Kuwa mshindi. Mozart Bet.